Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko kwenye safari yetu ya Umrah. Alhamdulillah tulifika Mwaka, na leo siku ya Alhamis ni siku ambayo tunafanya ziara ya ndani ya mji wa Mwaka kama tulivyofanya tukiwa Madina. Na tumetembelea sehemu mbalimbali. Tumeanza kwenda Jabal Thawr ambapo Mtume sallam alijificha pale kwenye lile pango na akiwa na Abubakar Siddiq. Tumetoka hapo tumekuja katika huu mji wa Taif. Tunajua ni mji ambao una historia, kwa sababu wakati Mtume anahama Madina akiwa anatafuta wapi aende, alikuja hapa Taif. Kulikuwa kuna ndugu wawili, makabila mawili, alikuja kutaka wampe msaada kutokana na yale maudhi alikuwa anayapata mji wa Mwaka. Sisi tumekuja tumetembea umbali mrefu kweli, na ni kilima kirefu. Bahati nzuri sisi tuko kwenye gari lina AC na barabara ni nzuri, imejengwa katika ubora wa hali ya juu. Lakini tumepanda, tumekuja, sasa tukawa tuna imagine Mtume sallam amekuja huku na ngamia tu. Na bahati mbaya alipofika huku waliongea na wale watu, lakini walitupilia mbali ombi lake, na bahati mbaya zaidi wakawaambia watoto wa mtaani wampige mawe. Kwa hiyo ni katika huu mji wa Taif ambapo Mtume alipigwa mawe kiasi miguu yake ilivuja, damu zilijaa mpaka kwenye viatu vyake, na alitoka umbali mrefu akitembea na ile stress ya maumivu. Akatembea kama 50 kilometers. Akaja Jibril na kumwambia Mtume kwamba ya Rasulullah, tufanye nini kwa hawa watu waliokufanyia haya maudhi? Sasa kwenye hii safari tumejifunza kwamba Mtume sallam hakuwaombea mabaya, kwa sababu Jibril alikuja na malaika wa majabali ili wabanwe hawa watu wafe. Mtume sallam akasema wasamehewe hawa watu, na wakasame huenda katika migongo yao watatoka watu wema. Na kweli tumekuta ni mji mzuri, umepoa, umetulia. Kwa hiyo mimi nikwambieni kitu kimoja jamani, haya mambo tunayasoma kwenye sira. Sasa ukija kwenye hii safari za Umrah na ukaja na kampuni ya Ibn Batuta, unapata opportunity ya kuweza kutembea na kuletwa kwenye haya maeneo ambayo tulikuwa tunasoma tu kwenye vitabu. Mimi sijawahi kufika, ndio mara yangu ya kwanza, japo nilikuwa najua historia kama nimeishi. Kwa hiyo ni waase jamani, wanawake tuchangamkie nafasi za kuja kufanya ibada ya Umrah. Hautapata ibada tu kama ibada, utapata hii lifestyle ya Mtume ambayo inakupa mazingatio. Unavorudi unajua uishije kwa kuangalia vile Mtume alivyoishi. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni muweze kufanya ibada ya Umrah na hija. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.